tinha eu. Pica na patinha assim. Pica na patinha assim. Aí eu nasci na cuia. Aba namorado, beijo. A machimo como animac. Como a machimo de esse tumbe. Yes! All right. Memona, dede angu. Yeah. Meona kazi yake. Yeah. Ebu pigie makofi kwanza na yeye ajidai kidogo asi. Sasa tunakwenda kuchagua mshindi wetu kati ya hawa watatu. Tunagiye kutora uwati uwashobaye kubirusha bandi. Jeje. Hapa tunataka baki mmoja tu. Sisi tunashuka za kusika na tupandishe wanaume. Aza usika rumwe gusa abaza kubaba tabishobaye nuko twifuza turaza kubururutsa. Kama ni wa kwanza nataka nyie wote mpige kelele na makofi mpandishe mikono, si ndio? Imba rujya tanguye mwabonya birushije bandi, mwese mukoma mashi, mwongere mukirize na maboko. Mugamu kamuone ko if kama mnaona sio wa kwanza, naomba mkae, yani mshushe mikono, msiweke mikono juu wala msiseme chochote. Mubonya taru wa mbere, nimukirize maboko kani agira icho muvuga. Haya tunaanza na dada yetu hapa. Yeah. Kama mnaona ni wa kwanza amewapita wote, pandisha mikono nyote na kelele tusikie. Ndio mama mkuu yule yabirushisha bandi, ukinza maboko mwezi. Jamani simeona? Tumeona, tumeona, tumeona. Dada njoo pumzike hapa. Pumzika bandi. Njoo pumzike. Tunatafuta mtu mmoja wa kubaki. Tusogee hapa. Kama mnajua huyu ndiye wa kwanza tutabaki nayo. Kama mnataka tubaki na huyu, pandisha mikono, piga kelele tuone. Ninataka tusigane na huyu. Ukiliza maboko mkiwe tani. Kata kesi. Haya. Tunaomba mwenye mabili. Tunaomba mpumzike. Mwenye mabili mururu kebu kebu kenga. Mpumzike ya kini. Tuende muruhute. Tumekatisa muruhute. Nijagenzeneza muko. Tujifuza. Safi safi.